mahali inaitwa Kivwe. Kivwe kwa nyumba ya kukodi, a rental house. Wanaishi wametupacha habari kwamba kuna pombe haramu ama pombe ambayo wanadhania ni haramu ama ni pombe ambaye si halali imefichwa pale. So maafisa wetu wameenda mpaka pale, ule mwenye nyumba kuona ofisa za polisi wakapotea ama katoroka. Kuna mtu mmoja alikuwa anasafirisha hii pombe kwa njia ya pikipiki, pia naye akaweza kutoroka, lakini ile pikipiki tumeweza kuinasa na tumenasa crates 67. Pombe inaitwa Double Ice Vodka na pombe nyingine ambayo inaitwa Network Vodka ile 200 ml carton 6. So hiyo tumeinasa na tunaendelea kunasa hawa watu wawili, mwenye alikuwa anasafirisha na mwenye nyumba, na ndio tujue mwenye pombe ni nani, kwa sababu ilikuwa imewekwa kwa rental house. Lakini hiyo tuko nayo hapa kwa polisi, tunaendelea na uchunguzi. Kwa saa hii naomba wananchi waendelee kutupasha habari ndio tuweze kupigana na hii vita na hili janga la pombe haramu. Na kwa saa hii kuna njia mpya ambaye walanguzi wa hii pombe wanatumia pikipiki, sana sana zile pikipiki ambazo hazijasajiliwa. Wanaweka hiyo pombe kwa magunia. So ukiona mtu ambaye amebeba vitu kwa magunia, lakini ukiangalia hiyo gunia inakaa square shape, ujue hiyo ni crate ama cartons. Na sana sana hiyo ndio ile njia kwa saa hii inatumika, kwa sababu wamejua tumeweka roadblocks, tumeweka intelligence gathering iko juu. Sasa wameanza kuacha kusafirisha kwa wingi kwa magari. Sasa inasafirishwa kidogo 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 kutoka kwa zile mastoa wazima wameweka, wakitumia njia za pikipiki. Na tugetika nana ishiyo na tene kukiletea kieha itora inere ya matuka inio gishigo buge kia bahati kukoreka omteine ya na ikurududa wa ashiarie ukoro magisharia shia na shia ho ili ashia ekoliro ikio.